ki yake ingapi umepiga? G. Naona kama hebu nenda nusu juu have to scale. Imba chorus tusikie. Chorus, imba chorus tusikie. Oh Lordy, oh Lordy, oh hey. Kwa kwanza kulikuwa kuna tatizo ya ki, lakini so far nimeona nifanye ki original tu. Itakuwa nzuri. Enzulu, enkosini, uzali, tuelezo toa, ufuna, ukuyakona,